nenda ukamwombe msamaha. Labda tu nikwambie, mimi ndiye niliyemloga mumeo. Binti Mwasi alikuja kwangu kulia shida, nikamsaidia. Nimempiga chuma mumeo, kala chuma cha maana. Oya mwanangu, nyumba yenyewe pale ndio anayoishi huyo mwanamke, anakaa na mshikaji. Ila tunachotakiwa kukifanya hapa ni kufanya kila liwezekanalo afe mwanamke tu. Unamaanisha mwanamke wenyewe ni Mwasi yule mganga? Yeah, ndo huyo huyo amemfanyia madawa mshikaji yani. Baby, kuna tatizo? Oya, kwa nini hujataka tumuue? Ikiwa unajua kabisa hatuna pesa mfukoni. Na siku zote wewe ndio ulikuwa ukisisitiza kwamba hatupaswi kuacha dili lolote ikiwa lina maslahi mbele yetu. Sawa, niliwahi kukwambia. Lakini swala la kumuua Mwasi sio jambo rahisi kama unavyofikiria wewe. Unamaanisha nini? Unapaswa kujua kuwa Mwasi ni mganga. Na sio mganga tu, ni zaidi ya mganga. Na mwalimu wake ni Mwakatobe. Unategemea kinaweza kutukuta nini? Kwa hiyo unamaanisha tuiache hela, si ndio? Unahisi kama tukifanikiwa kumuua Mwasi tunaweza pata muda wa kutumia hizo pesa? Endapo Mwakatobe atagundua kuwa Mwasi ameuawa na watu. Oh, wewe si uwezi kulifanya hili dili? Wacha mimi nikalifanye. Siwezi kukubali kuiacha pesa eti kwa sababu ya kuhofia tu wewe mganga uchawi. Mimi sio mshamba. Kama unataka kumjua Zumba pandeko ya pili, basi fanya hivyo. Siku nitakayopokea taarifa ya kifo cha Mwasi ndio hiyo siku ambayo utazikwa kaburi moja na yeye. Hata ninajali basi. Shemeji kwa usumbufu. Nani shemeji yako? Mimi naye tuna ugomvi jamani. Nini hasa shida yako ilo kuleta hapa? Nilikuja kumuulizia Shabenam. Samahani kwa hilo. Oh. Labda tu nikwambie kitu. Shabenam hayupo. Na sio kama hayupo labda kwa muda. Shabenam amehama. Nimepeleka mjini kwa shangazi yake. Mjini? Kwa nini sasa? Sihitaji maswali zaidi. Nadhani nisha kujibu. Na kwa ufupi, Shabenam amepata mchumba. Na ataolewa huko huko. Kwa hiyo, nisije kusikia umemtafuta. Ulijuaje wa watu wana mpango kama huo? Swala mimi nimejuaje? Sidhani kama lina maana sana. Mimi nimekuletea taarifa ili uweze kujua kwa dadako utamkinga vipi ili asije kauawa. Sawa. Unaweza niambia wa watu wanaotaka kumuua Mwasi kwa majina? Ili ikusaidie nini? Hapo pointi ya kuishi nayo ni kwamba
kuhakikisha kwa dada yako halali pale. Kwa maana ninavyojua usiku wa leo lazima utamfuata. Sasa ulikuwa na maana gani ya kuniletea taarifa zilizokuwa nusu? Kuna taarifa Zumba amenipa kuwa kuna watu wamepanga kukuvamia na kukuua pia. Hii ni hatari sana kwako. Wewe una mashaka juu ya hilo? Nakosaje sasa kuwa na mashaka kwa taarifa kama hizi ambazo zinamhusu dadangu? Kwa hizo taarifa amekupatia nani? Zumba. Oh. Kumbe ni Zumba. Wewe acha tu aje mdogo wangu. Mimi nitawapokea vile watakavyokuja. Wala usijali. Hichi nitakachoongea sasa hivi namaanisha nakupenda. Unataka unidanganye tena, si ndio? Hapana. Naomba nikuoe. Vipi ombi langu la kukata nywele? Ni vigumu sana kukusahau. Ila sipasi kukulaumu, maana haya yote nimesababisha mimi mwenyewe. Laiti kama nisingekudanganya mpaka sasa tungekuwa wote. Mimi sioni wewe sababu ya kuwaza, kwa sababu ushabinamu ndo chanzo haya matatizo yote yanayoendelea. Kivipi? Bila ya Shabinamu Kakoso asingekuja hapa kijijini mwezi huu. Na pia asingekutana na Mwasi. Alafu isingepelekea mpaka ikupoteza kumbukumbu zake kama sasa jinsi alivyo. Lakini kumbuka Shabinamu hana makosa. Mimi ndo mwenye makosa. Wewe ndo mwenye makosa? Makosa kivipi? Unahisi kama nisingemdanganya ningepata matatizo? Na sidhani kama Shabinamu kunipenda alifanya makosa. Oh. Hapo kitaalamu na kisayansi tunasema kuwa wewe ndio chanzo wa matatizo haya yote. Au wewe ndio mwenye makosa kupelekea haya yote yanatokea. Just imagine my bro. You believe something for me. You are mistake. Ungenelewa vipi? What do it? Hey boy. Zumba kazingua kinyama yani. Na wala sijui imekuwaje. Maana hakuwa vile kwenye pigo la hela. Sasa shida nini mpaka kazingue? Ah, kuna bimdashi mmoja amekuja na mume wake yani. Ushanelewa? Alafu sasa kuna shii kamchukulia huyo mume wake. Tena kamchukulia kwenye masuala ya kishirikina. Ushanelewa? Asa akasema basi tumpeleke mwisho wa nyodo bila kujali wala nini. Unajua kumbe mwanangu, wakati mwingine Mungu hata dua mbaya anazipokea. Dua mbaya? Kivipi mzee? Unajua mwanangu, mimi nimeamka leo
Yaani niko machalala kinoma mwanangu, sina hata shilingi 10 hapa mfukoni. Mwenyewe nimejikaa zangu chini hapa nikawa napiga piga dua, kitokee kitoga chochote tu kinipe dili hata cha kumvua mtu roho tu. Yaani hilo hapo yenyewe limekuja dili manganu. Da. Bwana kweli. Dua zenu nao zinakubalika unajua. Sasa kama dua yako ni muhimu mwanangu, ndio maana ilimchongo ili limesimama. Kumbe ilikuwa inakusubiri wewe mwenyewe uje tulipige. Ah, inabidi leo saa tulipige mwanangu. Hiyo kazi inahitajika kwa muda gani? Mchongo ulikuwa jana. Sasa baada ya ndugu yako kuleta mazege yake nini ndio umelala. Sasa kama vipi leo tuupige jioni. Barida mwanangu, nyura. Sema nini mwanangu? Wewe mwenyewe unanijua vizuri. Mimi sio mtu alongolongo. Mimi nikitoa jasho langu kabla jasho halijakauka, mimi nataka ujira wangu. Imeisha hiyo. Kama nilivyokuambia hapo awali, kabla sijaja naye, huyu ametokea mjini. Amekuja kumtafuta mume wake ambaye amefanywa madawa na mwanamke wa hapa hapa. Na kufanya sahau kila kitu hadi familia. Naomba msaada wako. Unola sogojo lina shida. Mumeo kaleta unola sogojo huku kijijini, kalitoa mjini kalileta huku. Kaangaika na unola sogojo na uongo wake, kakutana na binti kamdanganya, alafu kampa unola sogojo. Yule binti ana kitu kinaitwa gusa unase. Kanasa. Na huyo binti hatari, konki. Alivonasa mumeo kanogewa na unola sogojo. Kaganda wainu kama barafu. Alafu wewe unataka mrudiane na mumeo. Wewe kilicho kuponza ni mdomo wako, na wewe ndio umesababisha matatizo yote haya. Nimemponza mume wangu kivipi? Wewe mdomo wako mrefu, mdomo kama chupa, kazi umbea tu. Kwa nini ulienda kumsema yule binti mwasi? Yeye roho ilimuuma sana na kuamua kufanya kisasi. Amempa unola sogojo mumeo, mumeo kaganda. Hicho ni kisasi kwa binti mwasi mwenye unolake la sogojo. Ni sawa, ila ningewezaje kuvumilia dharau kwa mwanamke ambaye ni mchawi na mshirikina? Mwanamke ambaye amemsababishia matatizo mume wangu. Mimi naomba unisaidie. Naomba unisaidie kumfundisha adabu. Kimekuponza mdomo wako. Yule binti ni konki, mshirikina, wizard, mwanga. Mwakatobe, najua hili unaliweza. Ni jambo dogo sana kwako. Msaidie ili mume wako arudi katika majukumu yake. Siwezi kumsaidia. Huyu kinachotakiwa aende kumomba msamaha binti mwasi. Mwasi, gusa unase. Katoa uno la sogojo na mumeo kaganda. Nenda ukamuombe msamaha. Labda tu nikwambie, mimi ndiye niliyemloga mumeo. Binti mwasi alikuja kwangu kulia shida, nikamsaidia. Nimempiga chuma mumeo, kala chuma cha maana. Anahangaika na uno la sogojo tu. Nenda ukamuombe msamaha. Unamsonya mganga, nitakugeuza bata na mdomo wako mrefu, domo ka Panjabi. Chefu. Sasa dada yangu, umeniomba msaada nikutafutie mtaalamu wa kukusaidia jambo lako. Alafu anakuelekeza, unaondoka na hasira. Mimi nakuelewaje? Hivi ingekuwa ni wewe, mtu anakuambia kabisa yeye ndo kakusababishia matatizo, alafu ukae umsikize maelezo yake ili uendelee kusababisha matatizo? Ila mbona ametoa maelezo rahisi tu, tena kuomba msamaha tu? Kwani kuna ugumu gani? Sikia nikwambie dada yangu, kuomba msamaha sio udhaifu wala unyonge. Ni hali ya kibinadamu tu kukiri makosa hata kama hujafanya. Mimi nikushauri kitu. Usitaki kuniambia nataka kunishauri kuhusu kuomba msamaha kwa yule mwanamke mwasi ambaye amemsababishia mume wangu matatizo na paka kumfanya kuwa za mwamwa. Hilo nalijua.
Ila narudia, kuomba radhi sio udhaifu. Fanya hivyo. Vipi? Ulibahatika kumuona Shemeji Sara huko katika mizunguko yako? Hapana, sijamuona kwa kweli. Vipi, kwani kuna shida? Hakuna shida. Ila shida itakuja pale baada akiwa hayupo mikono salama hivi sasa. Maana sio kawaida yake kuondoka na kuchelewa kurudi. Umemuuliza Aisha labda? Aisha mwenyewe naye hayupo. Basi haina haja ya kuwa na wasiwasi. Wendo atakuwa wote anamtembeza ile kijiwe kijiji chetu. Wewe kwa unavyomuona Shemeji Sara, ni wakongozana na Aisha tu bila dharura yoyote, au bila ya sababu yoyote. Kwa hiyo, upi mtazamo wako? Mimi mtazamo wangu ile swala tusilichukulie kawaida. Ni vizuri zaidi tungeenda kumtafuta ili tujue yupo wapi. Okay. Nice. Basi ngoja mimi nikajiandae. Oya. Huyo mwanamke ndo anakaa nyumba ile pale ile. Sasa tunachotakiwa kukifanya hapa, tunamtoa bila mwanaume wake kujua chochote, ndio tunaifanya kazi yetu. Nyumba yenyewe iko wapi? Mbona sioni pale? Sio hapo hiyo. Kidogodogo cho kama kibanda cha kuku. Oya. Mimi sioni zaidi ya kuona bahari pale. Wewe ni nyumba hiyo hapo, wewe ni nyumba hiyo hapo. Hello, ebani call me Super Genius Director Kakoso. Niko hapa kwa niaba ya kutoa shukrani na pongezi za dhati kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia kazi zangu hasa kwenye YouTube channel ya Director Kakoso, kuanzia Behind the Scene, series mpaka zile full movie ambazo nilizo kufanya zamani. Natoa shukrani zangu za dhati kabisa na za upendo, kwa sababu bila nyinyi nisingekuwa Kakoso. Bila nyinyi kazi zangu zisingekuwa hapa. Ombi langu ni moja tu. Ombi langu ni moja tu kwa washabiki wangu ukweli. Mara nyingi nimekuwa nikitoa kazi na watu mnaangalia, lakini ni wachache sana ambao wamenisupport kwenye kusubscribe channel yangu. Sasa wewe ambaye ni shabiki wangu wa nguvu, wewe shabiki wa Super Genius Daily Takakoso, hakikisha kila ninapoachia kazi uwe unaipata kwa wakati. Nini unatakiwa kufanya? Bonyeza lile neno subscribe. Hivi unawezaje kunisupport kuangalia clip ya dakika 15 na kuendelea, alafu unashindwa kutumia dakika moja tu kusubscribe channel yangu? Unajua nini faida kusubscribe? Kwanza unanipa nguvu ya kuendelea kufanya vitu vizuri. Naamini kuanzia leo wewe ambaye unafuatilia channel yangu utasubscribe channel ya Super Genius Daily Takakoso. Unasubiri nini? Twende kazi.